Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Kissripoti ya Kissfm. Mimi ni Mussa Khalid, moja kwa moja ukiwa unatufuatilia kutokea jijini Dar es Salaam, ukiwa unakufikia popote pale ambako unasikiliza. Utunzaji na uhifadhi wa mazingira ikiwa upandaji wa mikoko umetajwa kuwa ni chachu ya kuchochea maendeleo kwa kukuza sekta ya utalii na kuvutia wawekezaji. Pia jamii imetakiwa kuwa na mwamko kujua umuhimu wa mikoko ikiwemo kataa uharibifu wake ili kizazi kijacho kiweze kupata faida. Haya maelezo na afisa msaidizi wa misitu wilaya Kibiti, Rasuli Omari, wakati akifanya mahojiano maalum na Kissfm kuhusu hifadhi na utunzaji wa mazingira, kile ambacho moja kwa moja ameweza kukieleza. Tunza mikoko kwa faida ya sisi wenyewe na vizazi vijavyo, kwani ni kitu muhimu sana kwa kuwa inahifadhi fukwe kwa kutuepushia mawimbi makubwa, pepo, na pia inatusaidia sana katika kufyonza hewa ya ukaa. Pia matumizi mbalimbali ya binadamu kama shati, kuni, nguzo za ujenzi kadhalika. Rai yangu kwa wananchi ni kuwa na mwamko na kujua umuhimu wa mikoko kwa faida zilizozitaja mwanzo. Hapa jamii lazima iamke, jamii ikatae uharibifu wa mikoko, tushirikiane kulinda kwa pamoja ili kizazi kijacho kipate faida ambazo tunapata sisi. Sasa huyu ni Rasuli Omari ambaye ni afisa msaidizi wa misitu katika wilaya Kibiti, na kizungumza na Kissfm moja kwa moja kuhusiana na umuhimu wa utunzaji wa mikoko. Lakini mkuu wa wilaya Kibiti mkoa ni Pwani, Kanali Joseph Colombo, anasema kwamba serikali inaendelea na juhudi za kuhakikisha wanatolea makatazo wananchi ili kupunguza shughuli za kibinadamu katika maeneo ya mto. Hii ilivyo sasa hivi sio hali yake. Mikoko imepungua. Ameipunguza nane ni wakazi wa, wanavuna mikoko ile. Wanavuna kwa sababu gani? Kwa sababu ya kazi kuongezea kipato. Kumbe kuna sehemu nyingi, kuna shughuli nyingi za kupata kipato. Maana sasa mashirika yamekuja haya na serikali imekuja kwa ajili ya kuwepa nani boti za kwenda mbali zaidi. Yote haya ni uhifadhi. Kwa hiyo kama hifadhi hili inaendelea kuwepo kama ilivyoumbwa na Mungu. Juhudi za serikali tunakwenda nao sambamba mashirika haya. Tarehe 23 mwezi August mwaka jana tulitolea makatazo ya wananchi kupunguza shughuli za kibinadamu kwenye delta ya mto Rufiji. Maana yake sasa serikali tunasimamia wananchi hao kupunguza shughuli za kibinadamu. Maana yake shughuli ni kama kulima, kukata mikoko na kadhalika na mambo mengine. Sasa watapunguzaje shughuli hizo bila kuwapa nani kazi nyingine mbadala? Ndio maana serikali sasa kwamba imewapa boti, imewapelekea boti na mashirika kama haya sasa kupeleka mizinga ya nyuki. Waanze kufuga nyuki, waanze kupata vipato vyao kupitia mazao ya nyuki. Abdallah Ali Pendekezi, yeye ni mwenyekiti mtendaji wa shirika la silokuwa la serikali la Pakaya Culture Environmental Groups. Yeye anasema kwamba mikoa ikitoa elimu kuhusu kutumia rasilimali asilia ambazo zinapatikana kwenye mazingira ili kuweza kujiimarisha kimaisha. Kazi yetu kubwa tunashughulisha na uhifadhi wa mazingira. Lakini uhifadhi wenyewe ni ule shirikishi ambao makusudio yake kutumia rasilimali asilia, yani kuexploit, ili kuwawezesha wananchi, wanajamii walioko katika maeneo mbalimbali kuweza kuinua maisha. Si kama ilivyokuwa huko nyuma kwamba mtu anakwenda ukata miti, basi kata mti, panda mti, hata mikoko, lakini kwa minajili, hata tunapotaka kupanda mikoko, panda eneo stahiki, sio ili mradi kupanda. Namna ya kuhifadhi ile mikoko baada ya kupandwa na kuisimamia. Aidha, nimefanya mahojiano pia na baadhi ya wakazi wa mkoa wa Pwani ili kutaka kujua ni upi uelewa wao kuhusu utunzaji na uhifadhi wa mazingira, hasa katika upandaji wa mikoko. Kwa jina naitwa Sada Shabani Kimburaga, ni mwanajamii kutoka Delta kata Salale, kijiji cha Nyamisati. Naweza tukafaidika kutokana na swala zima kwanza la upandaji wa mikoko, la uhifadhi na kurudisha uoto wa asili, kwa sababu katika maeneo yetu kuna fursa nyingi zikiwemo masuala kama vile fukwe tunazo, ambazo hata swala la utalii pia tunaweza tukanamii, tukaweza tukaziendesha, na wanajamii tunaweza tukaimarika katika masuala ya uchumi. Kwanza tunaondosha hali ya ukame katika maeneo ya ukanda wa bahari, lakini pili tunahamisha mawazo yetu sisi kutoka katika tegemezi la kuangusha miti aina ya mikoko, ili kuhamishia mawazo yetu katika mfumo wa kibiashara kupitia hali ya matunda ya nyuki. Matunda ya nyuki ni matunda ambayo yanaweza kuzalisha uchumi kutoka katika eneo husika. Ikumbukwe kwamba waziri wa viwanda na biashara Dr. Selemani Jafo
kwa sasa. Wakati alipokuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, alipofanya ziara mkoani Pwani, amewahi kusisitiza upandaji wa mikoko katika maeneo mbalimbali. Zoezi hili la upandaji wa mikoko ni waombe maeneo mengine ambao ukanda wa bahari unafika, wahakikishe zoezi la upandaji wa miti ya mikoko liendelee. Lakini halikadhalika mkoa wa Lindi, maeneo ya Kilwa na maeneo ya Lindi yale pale mpaka kwenda maeneo ya Mtama, zoezi la upandaji wa miti ya mikoko lazima liendelee. Lakini mkoa wa Pwani, kwa sababu Kibiti wameshafanya, Mkulanga kule wameendelea kufanya, endeleeni sasa na zoezi la upandaji wa miti ya mikoko chini ya TFS ambayo nilipewa. Kissripoti. Hii ni makala maalum kuhusu na utunzaji wa mazingira, hasa katika swala zima la upandaji wa mikoko. Hii ni Kissripoti.